uwezi kuwa mtumishi wa Yesu Kristo. Wow. Wewe unamtambua tu Mungu kwa sababu umeambiwa na umesikia kwamba yeye ndiye ameomba hivi tu. Yes. Lakini hujakuwa rafiki wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Lazima ukae ukijua wakati wewe uko hapa duniani, wewe ni rafiki ya Yesu Kristo ama wewe ni rafiki ya Mungu tu? Rafiki yake inafika tu kwa Mungu. It does not even extend to Jesus Christ, our Savior. Hallelujah. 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 Wakati utaitwa kama mzee Daniel ameitwa, na kuambia dini yako haiko hapo mbele. Wow. Ile mambo ambayo umefanya itakuongoza. Amen. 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 Ile ya matendo yako itakufuata. Wow. Sio dini itakufuata. Yes. So tumekuja hapa sio kwa sababu ya dini. Yes. Lakini kuja kusindikisha ndugu wetu na kuweka saini ya kwamba tulikuwa na yeye na tukaona akitenda mambo mazuri. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Haleluya. Tukatuma makuhani. Makuhani wako walikuwa wanamtakasa na wanasikiliza Roho ananena nini na kanisa. Amen. Amen. Usiposikiliza vile Roho ananena na kanisa, wewe huwezi kuwa rafiki wa Yesu. Yes. Amen. Amen. Wewe utakuwa tu rafiki ya Mungu, lakini utimilizi hukai vizuri kwa sababu usikilizi Roho ananena nini na kanisa. Yes. Na wakati unaposikiliza Roho ananena na nini na kanisa, utajiuliza niko kwa kanisa nzuri? Na kanisa ni neno la Mungu. Mm-hmm. Amen. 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 Kanisa ni kumtambua Yesu Kristo awe rafiki yako. Na Yesu hawezi kuwa rafiki ya yule mtu ambaye hakubali kutubu. Yesu hawezi kuwa rafiki na yule mtu ambaye hataki kukubali makosa yake. Yes. Lazima ukubali makosa ya, yes, yako na utubu dhambi zako. Amen. Praise the Lord. Amen. Ukishatubu dhambi zako utasamehewa na wewe utakuwa rafiki ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. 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 Praise the Lord. Amen. Lazima utambue Yesu Kristo. Na Yesu kuja awe rafiki yako, mm-hmm, lazima uwe, you need to be very clean. Mm-hmm. Wow. Very clean. Amen. Very clean. Hallelujah. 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 Ukubali makosa yako mbele ya wa? Ya watu. Haijalishi unakuwa namna gani. Hata siku hizi hatufuati uniform sana. Tunaangalia roho. Roho. Wakati unalala na wakati unapoamka, Roho anaongea na wewe. Mungu anaongea na wewe. Yes. Anakuambia ukae na majirani vizuri. Yes. Na kama mmegombana na jirani, kuna wakati unaenda huko subuhi unamwambia nisamehe. Haleluya. Haleluya. Kama uambie jirani yako nisamehe vile tuligombana jana. Naona roho yangu si kulala vizuri. Naona ni kama nilikukosea. Nilikukosea. Utaanza kuona rafiki ya Yesu Kristo. Bwana sasa. Amen. Tukisoma hapo mbele tunakuta ya kwamba huyu mzee Daniel aliona taabu mingi sana kwa maisha yake. Aliteseka sana. Na maandiki yanatuambia ya kwamba lazima uteseke. Yes. Na ukiteseka usije ukateleza ukatoka kwa reli ya Mungu. Amen. Kwa sababu unapotoka kwa reli ya Mungu, wewe utakuwa rafiki ya Mungu. Amen. Na unapokosa kuwa rafiki ya Mungu, utakuwa rafiki wa Yesu Kristo. Amen. Amen. Lazima katika hiyo kuteseka, lazima na wewe uwe mvumilivu. Amen. Haleluya. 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 Uwe mvumilivu, usije ukateleza. Haijalishi uko kwa friends, haijalishi uko PhD, haijalishi uko Catholic. Hata wakati wetu tulikuwa wadogo, tulikuwa tunaambiwa hii kanisa tu ndio ile iko tu na roho. Hallelujah. Hallelujah. Ikanisa hizi za ijori ya roho? Ya roho. Hakuna kanisa ingine. So tulikuwa tunatembea tukiona tu sisi tu ndio tuko na roho. Na roho. Lakini sasa siku hizi kila kanisa inajaribu kuwa na roho. Na roho. Kila kanisa inajaribu kunena kwa dini. Kwa dini. Na unaenda kwa dini ya haki.
unanena kwa ndimi ya Yesu Kristo. Yes. Wa hapa dada. Amen. Amen. Kwa sababu unanena kwa ndimi ambayo haikubali makosa. Ndimi ambayo haikukatazi mabaya. Yeah. Wewe utakuwa unanena tu na huko tu kama karakata kasia ambayo inatanga tanga huko na huko. Na huko. Haleluya. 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 Soma hiyo mstari wa chini. Karibu sita hivyo inatuambia ya kwamba usipokuwa na msimamo utakuwa kama ile karatasi ambayo inaenda huku na huku. Na huku. Haleluya. Haleluya. Na utafanikiwa. Kwa sababu wewe ni mtu ya kuhangaika. Haleluya. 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 Uko kwa kanisa na mtu akikwambia eh mwana wa roho asingereka. Na unakuja kumhukumu. Dari mimi nyarada. Dorumu kumira karengo kimu wangu. Uyendumu kumu wakorani. Aleluya. Aleluya. Umekibia kwa muga? Kwa muga. Usipoona manena yendi vizuri. Atakuambia hapana. We ulienda kwa gani? Nilienda wa ule wa Shinyalu. Naka ule wa Shinyalu hana gufu. Dawa kata kifani kazi. Wow. Kuna mwengine hako mumiasi. Tadashidwe. Praise the Lord. Amen. Ukifika wa mumiasi. Anakuambia nataka ile kuku. Ile iko na minima nyoya nyeusi lakini nyingine iwe na zingine nyekundu hum. Haleluya. Haleluya. Anakuambia unajua hiyo kuku wewe huwezi pata. Leta 2000 mimi nitaleta hiyo kuku. Haleluya. Haleluya. Unaendelea kupotea. Unaendelea kutanga koreni. Yes. Unaendelea kutanga tanga. Yes. Na Yesu atakuacha. Amen. Praise the Lord. Amen. Simama imara dada yangu. Simama imara mama yangu. Yes. Mungu hatakuacha. Amen. Haijalishi uko na shida gani. Amen. Hali Danieli ameenda. Ameenda kukaa kwa kiti cha enzi. Amen. Kwa sababu amekuwa mvumilivu. Yes. Kwa sababu amekuwa na msimamo. Yes. Kwa sababu amekuwa na lengo. Yes. Praise the Lord. Amen. Na alikuwa anasikiliza roho ananena nini na kanisa. Roho ananena nini na kanisa? Na kanisa. Sisi kutoka Maragoli kufika hapa haikuwa jambo rahisi. Ilikuwa jambo gumu. Kwa sababu ilikuwa inasemekana roho ananena. Na sisi tunasema na nyinyi mnasikiaje? Roho amekwambia yako. Kwa sababu tunahitaji ushahidi wa mara mbili mara tatu. Mara tatu. Praise the Lord. Amen. Tukaona roho bado anasema tukuje hapa. Na tulipokuja tulikuwa tunanena maneno ya roho. Hatukukuwa tunanena maneno ya mwili. Yes. Hatukukuwa tunatafuta ile vikazo iko hapa. Yes. Hatukukuwa tunatafuta vile wamekwarusana. Yes. Tulikuwa tunasema jaribu kutubu. Amen. Jaribu kusikiliza neno la Mungu. Amen. Jaribu kuomba Mungu ananena nini. Amen. Jaribu kusikiliza Mungu anasema nini. Amen. Jitakaso usamehe jirani yako. Amen. Jitakaso usamehe watoto yako. Amen. Jitakaso usamehe shangazi wako. Wako. Haleluya. Haleluya. Na utakuwa mtu safi. Yeah. Utakuwa mchafu ndani nje lakini ndani you will be clean. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndani utakuwa safi. Bwana sasa. Amen. Unaweza kuwa tu msafi ukitafuta Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo ndio ladha. Amen. Ndio ngazi ambayo itatupeleka kwa Mungu. Amen. There is no way utaweza kuwa rafiki ya Mungu kama upitii kwa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Yesu ndio ngazi. Eh, mtu akikwambia utapita kando kando, hakuna rushwa kwa Mungu. You just have to follow the right channel. Amen. Bwana sasa. Amen. Bwana sasa. Amen. Mwambie jirani yako usihangaike. Usihangaike. Simama imara. Simama imara. Hata kama wengine wameenda kukula ugali mapema, yetu bado iko. Haleluya. Haleluya. Bado tutaenda kwa hiyo nyumba tupate chakula yetu bado iko. Lakini tutakuwa tumeshiba tayari kwa chakula cha roho. Cha roho. Amen. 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 Sisi hatutaenda bure hapa. Tutaenda tayari tumeshiba chakula cha roho. Cha roho. Ukienda kuongeza ile ugali na kuku wamepiga, tayari tutakuwa tumeshiba ile chakula cha roho. Cha roho. Hata ukiona ndugu yako hajapatiwa sahani, unamwambia let us share this plate. Mm-hmm. Yes. Haleluya. Haleluya. Sababu tutakuwa tuko pamoja. Pamoja. Na wakati mko pamoja kikiroho,
kuna utengano kweli? Kuna upuzi kweli? Kuna mambo ya kusengenyana? Kuna mambo ya kuchafuana? Kwa sababu mko pamoja. Haleluya.